Sini mimi ni Faraji Sindegea katika Morning Trumpet, top of the day. Kama nilivyokudokeza mapema, leo tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuzungumza, moja ikiwa ni swala zima la siku ya mapinduzi. Leo tunaadhimisha miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar, siku ambayo itakumbukwa kihistoria. Lakini baadaye pia tutapitia kwa muktasari utekelezaji au hatua za utekelezaji wa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuwapa kipaumbele wawekezaji wa ndani ama wazawa ambao wanajibuka na ubunifu wa kuanzisha viwanda vya ndani. Naam, tukianza na mada yetu ya kwanza ambayo itahusisha swala zima la mapinduzi, kama ambavyo unafahamu mtazamaji wa Azam TV, leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza, siku ambayo nchi yetu inaadhimisha miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Yako mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na siku ya leo. Wako wengi wanaotajwa kuiweka historia katika siku hii. Lakini kujua yote haya ninaye Mohamed Said. Huyu ni mweledi katika masuala ya historia ya Zanzibar, lakini pia mwandishi. Karibu sana. Asante bwana. Asante. Naam, haya ni mapinduzi ya Zanzibar. Naam. Miaka 52. Na. Lakini hatuchoki kuyazungumza. Sadaka. Story ziko nyingi sana zinayahusu. Na wako watu wengi ambao wanatajwa katika hii siku. Na ambao hawatajwi vile vile. Na ambao hawatajwi. Naam. Labda kwako hii siku ina maana gani? Tukianzia hapo. Kwa ufupi. Labda mimi nilitengeneze zaidi swali lako. Ni kuwa hatujapata kuadhimisha historia ya mapinduzi ya Zanzibar kwa msiba kama samani kama mwaka huu. Jana napita katika mitandao ya kijamii, kuna bango ambalo vijana sisemu wamebeba na walikuwa napokelewa na makamu wa rais Ali Mohamed Sheni. Le bango linasoma hivi, nasema machotara Hizbu Zanzibar ni inchi ya Afrika. Machotara Hizbu. Machotara Hizbu. Wakitaka kumaanisha nini? Akisema machotara ni ubaguzi. Na akisema Afrika ni ubaguzi, ana maana watu kama Mansour Tufimidi au Mahmoud Thabit Kombo hawatakiwi Zanzibar, au Fatma Karume hawatakiwi Zanzibar kwa sababu hii ni nchi Afrika. Aha. Mimi nimeshtuka, yeye kaniletea mtu kanambia mwame debu soma hii, na akasema huku ndo tunakokwenda sasa. Kwa nini umeuleta huu mfano mwanzo tunapokuuliza? Naam, kwa sababu nimeshtuka sana. Nikasema CCM inaweza kuwa imefilisika kiasi hiki, kiasi ambacho katika kuadhimisha mapinduzi ambayo asili yake unasema ni kuondoa ubaguzi, wakaja na kauli za kibaguzi kama hizi. Lakini hawa kwa nini unaleta ni sisi? Hawa ni watu waliokuwa tu. Nadhani hujaona hiyo picha. Nimekuambia hapa ni kuwa ilikuwa ni maandamano ya vijana wa CCM na walipokelewa na Ali Mohamed Sheni, na hilo bango wameshika wale vijana. Ukiingia kwenye mtandao wa kijamii utalipata. Hata kuna jamii forums nimepost hiyo. Tukiacha hilo, katika historia yenyewe ya mapinduzi, nini unachokumbuka ambacho ungependa kutuambia wewe kama mtaalamu? Hapana, nisiseme ninachokumbuka mimi. Wale walioshuhudia mapinduzi, nini unakumbuka? Kama kwambia mambo mwanzo hapa, kuna watu wanatajwa, kuna watu hawajatajwa, hawatajwi. Ningependa nikupe kidogo historia ya Aman Thani. Aman Thani alikuwa katibu mkuu wa Zanzibar, anatuonesha picha ndio unamaanisha. Wa Zanzibar Nationalist Party. Wakati alipojiuzuru Babu kwenye chama cha ambacho wanaita Hizbu Zanzibar National Party. Huyu bwana ukipitia kumbukumbu zake kuhusu mapinduzi unaweza ukaogopa. Ni mtu pekee ambaye ameweza kuandika habari za mateso na akawataja wale watu ambao walikuwa wakifanya mateso
katika jela za Zanzibar. Sasa unaponiuliza mimi nini nikumbuke kuhusu mapinduzi, sindakumbuka ile shabra shabra na kwenda kwa watu ambao wamepigania uhuru wa Zanzibar. Kwa unawakumbuka watu. Mm-hmm. Na wakakamatwa, wakafungwa na wakateswa na mtu anaitwa Hassan Mandela. Kamhadithia vizuri sana katika kumbukumbu zake. Sasa mimi ndio kitu ambacho ninaweza kukumbuka. Kuona kuna kile kitu ambacho si wengi wanakijua. Sasa unapokuja kuchanganya na hii kuwa machotara watakiwi, ni kuwa tunaelekea wapi? Tunaelekea kwenye mapambano ya rangi tena katika miaka hii? Tunawatengeneza kina Vaud makaburu, tunatengeneza kina Eugene Sherblanc. Zanzibar na watu wengi wa aina hiyo, sio ni jamii ya mchanganyiko, sio Zanzibar peke yake, mpaka hapa bara. Bara tazama, kuna tuna wabunge sisi Wahindi, tuna wabunge wa Arabu wamechanganya na wanashinda uchaguzi, wanashindana na hao tunaita tofauti na wanawashinda. Tumepita huko, hao ndio kutubisha wapi sasa? Faraja, unaelewa ninachokwambia? Na kuelewa vizuri. Unaongea kwa hisia kupinga swala zima la ubaguzi. Samani kanimwongea kwa hisia, lakini ni jambo la kera, sio? Ni sawa, kwa sababu ni swala zima la kupinga ubaguzi. Mwalimu Nyerere anasema karne ya 21 kuna watu wanapanda basi la ukabila. Sasa leo mwaka 21 kuna Wazanzibari wanapanda jahazi la ugozi. Unamtazama mtu kwa rangi yake? Nani atakuona? Amani Karume. Ni mtoto mchanganyiko, babake Mwafrika mnyasa kabisa. Mamake ni chotara wa Kihindi. Leo tumkatae, tumempa rais. Kwa dhambi ya ubaguzi. Tumempa rais Karume. Haiponi hiyo. Na hatukusema kama huyu hawezi kusimama kwa sababu kachanganya damu. Haya ni mambo hivyo. Na ninategemea kuwa Ali Mwamsheni atalizungumza ili baadaye kuwa labda hakuona lile bango, walalika lile bango hakumwambia. Na historia inamtaja mtu anaitwa John Okelo. Okelo. John Okelo. Sasa ukienda kwenye kumbukumbu za Amanthani, ukisoma kumbukumbu zake, ndio tunamuona hapa amevalia kofia na nyeusi aliyekaa katika Amanthani anasema, hebu utizame ile picha ya mapinduzi. Nionyeshe nani anaweza kusema mimi ni Mzanzibari, kwa sababu wao wenyewe wamechanganyika tayari. Manake kuna hisia kuwa mapinduzi yalitengenezwa bara. Wale Amanthani haiti mapinduzi, anaita mavamizi, kuwa walivamiwa na jeshi kutoka bara, ambayo yeye Dr. Harith Ghassani kwenye kitabu hiki Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru kaeleza vizuri kwa kulikuwa na jeshi kipugwe la Wamakonde lilivushwa likaenda Zanzibar na ndio liliua watu wengi. Sasa Mansani picha hii anasema wale wote kina Kaujore wale, huyo Kelo anasema si watu wenye asili ya Zanzibar, kiasi kuwa useme hawa wamekasirishwa kwa nchi inapotea, tunataka kupindua. Acha tazama ile picha. Inaeleza maneno mengi sana. Huyu bwana amepata umaarufu sana katika masuala haya ya mapinduzi. Umaarufu wake unakumbuka kitu gani wewe? Okelo wenyewe hafika sana kwenye kitabu hiki, anasema hao wenyewe mapinduzi yao akina Hanga. Wanasema tulimvisha blanketi na ile blanketi likamwenea. Akajiamini kuwa yeye ni field marshal. Lakini alikuwa anatakiwa yeye, ilikuwa ni kutia hofu tu. Ilikuwa ni kutia hofu tu kwenye redio, watu wasikie sauti ya mtu ambaye hawajamzoea. Sauti ya basi ya Kizanzibari. Huyu hapa ndio Harith Ghassani. Na hapo Harith Ghassani, huyu bwana Ali Sykes huyu, alimwambia, alimuuliza swali katika kitabu, Mwalimu alifika vipi Zanzibar? Maki alikuwa mgeni, alifika vipi? Akamwambia sisi ndio tulimfikisha. Akamwambia vipi kuhusu mapinduzi? Akasema tukijua sisi mapinduzi, lakini kwa yale ambayo yalikuja kutokea, na hii ndio kila mtu ambaye alihusika na mapinduzi huku bara, yale yalikuja kutokea baadaye, yale mauaji yale, hakuna mtu aliyetaka jina lake lihusishwe
na mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna. Ukimsoma Kasani ndani anasema mtu wa kwanza kumchukua Nyerere kumpeleka kwa Karume alikuwa Dosa Azizi na Abdul Salam.